Kwa mwaka huu kwa zaidi ya miaka 10 hivi ndio mwaka ambao hatukuweza kuwa na taarifa ya Tanzania aliyekufa. Hilo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama taarifa zilizokuwa zimeelezwa mwanzo kwa kuna mtu alifariki, bila kufariki kipindi cha hija, alifariki kipindi cha kabla ya hija kwa safari zake binafsi. Ama kwa mahujaji tumerudi salama na tumerudi salama walillahi alhamd. Kwa hiyo tunashukuru na tumeombea sana nyote na tumeombea Watanzania sana na tumeiombea nchi sana, tumeiombea taifa sana, amani, utulivu na mambo mengi ya kheri katika nchi yetu. Mambo muhimu katika kipindi tulichokuwa nacho. Lakini kwanza tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ndege ya Tanzania ATCL ambayo tumesafiri nayo na kama mlivyoshuhudia leo tumerejea nayo. Mimi mwenyewe kwa sababu nimesafiri mahujaji kwa ndege hiyo, nimethibitisha ndege nzuri sana na tumekwenda vizuri sana. Ni ndege mpya, ndege yenye utulivu, ndege yenye wafanyakazi wenye busara, wenye hekima na wenye upendo. Na hata chakula cha ndege kilikuwa chakula kizuri kuliko chakula chochote ambacho tunaweza kula katika ndege nyingine. Kupata chakula kabisa cha nyumbani kizuri kinapendeza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunashukuru mama kwa kutupatia ndege ambayo kama mnavyojua mkiwa na ndege ya nyumbani ni kwamba inapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania. Mwenyezi Mungu amzidishie mama yetu kheri, amzidishie baraka, amzidishie haiba, lakini amlinde, amhifadhi na kila baya, amwepushe na mabalaa yote ya ndani na ya wazi. Mwenyezi Mungu amwepushie fitna za ndani ya nchi na za nje ya nchi, na amhifadhi yeye na usaidizi wake kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Vile vile amhifadhi kwa hifadhi kubwa kama alivyohifadhi Qur'ani yenye hekima. Na tunamshukuru vile vile waziri pamoja na wakurugenzi ambao siku ya kuondoka walifanya juhudi kubwa kuja kutuona katika ndege na kutueleza mikakati na utaratibu zilizopo. Mwenyezi Mungu nao wahifadhi vile vile. Ama kuhusu hija imekwenda vizuri mwaka huu na kulikuwa na utulivu na mahujaji wao wenyewe ni mashahidi, wameona jinsi ya kuhiji kwa uzuri, na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi zote kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kipindi cha hija ya mwaka huu. Lakini vile vile ni washukuru Beitha ya Tanzania kwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha mahujaji wanakuwa katika salama katika maeneo yale ya hija na katika uratibu wa mambo ya hija. Pia nishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania MAPATA, watendaji wake, viongozi wake walio chini yangu ambao wamesimama vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii ya hija inakwenda vizuri katika mwaka huu. Lakini wafahamishe tu jambo moja, kufuatana na taratibu za Wizara ya Hija kule Saudia, tayari ushatoka mpango na taratibu za hija ya mwakani ambayo mwisho wake mwezi wa Shaabani 15. Tunawaomba wale mahujaji ambao wanajitahidi na wametia nia ya kuhiji mwaka huu ujao, wajitahidi sasa kwa haraka waache mazoea ya kutaka kuja kujiandikisha hija katika taasisi yoyote ile, wakajiandikisha katika mwezi wa Ramadhani au mwezi wa mfungo mosi au mwisho kabisa. Masala kama haya hayako katika taratibu za serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tumekuja na ujumbe huu pia ufike kwa mahujaji na Watanzania wote kwa ujumla, waelewe kwamba hija kumbe imeratibiwa mapema. Kwa hiyo anayetaka kwenda hija ajirekebishe mapema. Hilo la kwanza. La pili, wale ambao wanawasaidia watu kuwahijisha, na wao wahakikishe walielewe jambo hili kwamba wanatakiwa kuwalipia watu wao mapema, sio kuja katika mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani au karibu kabisa ya zile siku za hija, kwa sababu wenyewe kule Saudi Arabia wana taratibu zao maalum kama nilivyotaja, na wataendelea kutaja hawa Tanzania Hajj Mission pamoja na taasisi mbalimbali juu ya masuala kama haya. Nimetangulia kusema mimi
kutokana na nafasi yangu nilionayo. Sasa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kheri, atujalie sote tupate amani, atupambe na baraka, tuwe na mafanikio katika riziki zetu, tuwe na mafanikio katika kazi zetu, tuwe na mafanikio katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu atunufaishe daraja zetu. Usiokuwa na kazi Mungu awape kazi, usiokuwa na mafanikio Mwenyezi Mungu awafanikishe, wale ambao wameharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengenezee, ambao wana biashara zimedoda Mwenyezi Mungu awatengeneze, na wale ambao kwamba wana majukumu mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao wanafanya kazi hawajapandisha daraja Mwenyezi Mungu awajalie wakapandisha daraja, waweze kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia tunamwombea Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote pamoja na watendaji wa serikali. Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka, waweze kutuongoza kwa wema na kwa kheri na amani. Naiombea nchi, Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Huku Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kwa sababu anajua kila kitu, yaliyo wazi na yaliyo dhahiri na yaliyo batini. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi ujao tulionao katika mwaka huu upite kwa salama, upite kwa amani, upite kwa utulivu, atuondoshe fujo, atuondoshe kila jambo ambalo halina kheri na sisi, na aijenge nchi yetu na hifadhi kwa hifadhi yake, izungushie ukuta wa kinga ila mwenye ambaya kutoka nje, mwenye ambaya ndani ya nchi, Mwenyezi Mungu aweze kuizuilia nia yake. Kwa baraka ya dua tuliyoomba hapa na mahujaji wote waliotoka Maka ambao wako hapa na walioshatangulia ambao kwamba wote tulishirikiana kuiombea nchi, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tukubalie dua yetu.